Kwa majina naitwa James Abonyo. Mimi ni mechanic. Natengeneza hizi magari, hii ndio workshop yangu. Ndio nimefanyia kazi for like 30 years now. Tuko kwa chama inaitwa Siepeber. Kukua kwa chama ni vizuri juu kuna vitu huwezi fanya peke yako. Chama ni muhimu juu kuna saa zingine customer ameniletea gari nafaa nitengeneze na sina pesa. Lakini nikijua leo tunakutana kwa chama, hata kama tukutani naweza enda nikope pesa juu tunakopana, alafu nikuja nimalizie customer kazi yake, alafu nitarudisha kama ashanipea. Narudishia kwa chama tena. In the last like 1 month now, toi ilichomeka usiku. Tulitukia tu usiku tukipigiwa simu soko inachomeka. Media walikuja, ikakuwa captured, ikaenda kwa media. So hata hapa kwetu vile haikuchomeka, bado ilitu affect. Kwa maana majirani wako wote wakichomeka na wewe ubaki katikati, hakuna amani uko naye na hakuna kitu utafanya. Lakini ili affect biashara yetu sana. Juu mpaka leo kuna customer bado hawaamini kama huku imesarudi. Na wakati huo ndio hiyo Okapi pia ilikuja toi. So vile tulikuwa tunapeana loan kidogo kidogo kama emergency kwa wanachama na ilikuwa kidogo. So tukawa introduced kwa Okapi pia. So Okapi pia akaanza kuwapatia loan. Juu Okapi anakupea hata bila kusave. So Okapi aliwapea, wengine wamepata 10, wengine 5 na imewasaidia. Mesaidia wana kikundi yetu sana na wanatoi kwa jumla. Na kwa vile loan ukichukua wesi chukua kubwa kwanza, unaanza na kidogo kidogo. Hata hii kama hii kunisaidia kwa hii kazi yangu, lakini ilifanya maisha ya nyumba yangu yaendelee. Kwa maana watu walikuwa wanapata chakula, mtoto angepata kukosa akiniambia baba leo nitakana pesa fulani kwa shule, bado nilikuwa naweza kupeana iende lipwe. Hata ingawaje tu kukuwa na kazi hapa completely. But hiyo pesa Okapi kidogo nilichukua ilifanya maisha ya nyumba iendelee na mtoto angeweza kuenda shule bila kitu. App ya Okapi niko naye. Kile ninafanya na niko na personal account na Okapi na inawekwa pesa kwa hapo nikitaka kulipa loan yangu baada ya kutumika na hiyo account yangu, nasema tu mtoe kwa hii account yangu. Bado nikitaka ku withdraw pesa nitumie, bado natumia tu hapo hapo. Natumia Okapi pia ku save.